Mama kibali. Mama kibali. Mama mheshimiwa. Okay, mama mheshimiwa. Arakisha na chai. I have a number of errands to run today. Sawa, my husband. Ndio chai mama kibali. This is what we are taking now. Juice and pancakes in the morning. Na vijiko ni za nini? Sasa ku rehearse. Sisi tulisema tutakuwa tukirehearse so that when we go to see our son, tunajua kuzitumia. Unapeleka mambo yako huko. Kwa nini? Nini? Kwani ni nini tunabadilisha hapa? Ha? Delicious pancakes. Just like the one who prepared them, eh? Hey, Mama Kibali. Umenikumbusha mbali. Mbali sana. Umenitoa hapa mpaka timbo. Hey. Umenikumbusha mbali. Anyway, I'm happy, eh? Tangu kijana kuwe mheshimiwa. Ah, mambo yetu yamenyooka. Hey, yamenyooka ni kweli. Hey. We don't even have to worry about basic things. Even Kimberly, our only cow. Si tulimuongezea wengine wawili. Ndio hiyo sasa. That's why nakwambia. This encourages us to be encouraged. True. Not to entertain these thoughts of despair. Yeah. That's very, very true. Anyway, my plans today. Nataka niende kwa bank. To take my loan clearance certificate. Oh. They have asked me to take another loan. If I'm willing, but sioni if I need any other loan here, you know, I want to invest in this county together with my son. Tufungue supermarket, tufungue molo, tufungue everything, Watu, watulete pesa. Hey, that's a very good, very, very bright idea. But anyway. Na wewe, Zako? We have developments with Mama Kibali kuna development. Yes, kwani sikai mtu mwenye anajua developments? Sawa, lakini class 5 na development. Anyway. Yes, so we are doing 1 2 3 things and they are to keep us busy, unajua? Yeah. Hiyo ni vizuri. Lakini Baba Kibali, let me ask. Are you blind? No. You know, let's about to assume the obvious. Are you blind? Sasa unaniuliza swali kama hiyo ya nini? Uko sure? Sasa hiyo ni ya nini? Wewe uone vile siku hizi navaa smart. Hauoni? Yaani hiyo tu. Eh? Sawa. Na siku hizi unavaa vizuri. Hey, thank you. Tebu mzunguko. Mzunguko. Bijana unasemanga ala. Ala. Hey, squeeze uko stambamba. Mpaka naona Kibali anaweza pata kandugu kakimbia hapa kacheze cheze. Wewe acha wewe. Bado niko na nguvu. Once a man, always a man. Ai wewe acha. I'm still strong. Mama. Wacha. We'll finish our breakfast wewe. Unakaa vizuri. Wacha. Thanks. Siku hizi ukai vile ulikuwa unakaa kitambo. Unakaa tu po po po. Mashida mashida. Nowadays, at least Please say, vijana semanga kenyeji ama nini yo? Kama nilikuwa na kama shida si wewe ulikuwa unakaa jana. Mimi naambia hivi. Eh, ni wewe naambia. You know I'm the fashionista of this house. Wow. So if I used to look like problems, you are looking worse. Mama kibali. But anyway, uko smart. Acha. Nikujaribu, hii maisha nikujaribu. Nikujaribu, ni God. Anyway, pigia kijana tumuongeleshe. Sawa. Halo? Hello? Sinilidhani shida za network zilienda na kabambe. Ai, kuna shida ya network? Halo?
ni sisi. Ah, tuko sawa, tuko sawa. Ni sawa. Unataka kununulia solar? That's a bright idea, kijana. That's a bright idea. Yeah? That's a bright idea. Unafaa ufanye hivyo. Anyway, mama yako anataka kuongea na wewe. Hello, my son. Sasa. Nilikuona kwa mtandao ukiwa huko bunge. Wakakupatia msichana na ukakata. That was very good. Tulisema ukitaka msichana unarudi nyumbani. Yes. By the way, Izo sitaki yu. Izo, izo za GMO sitaki. Izo za GMO sitaki. Pana baba yako atakuletea nini? Ungo akusiaga? Na ndoma, of course. Ndoma lazima atakuletea. Yes. Akina asante sana my son. Umetuinua huku. Siku hizi hata mama nani si unakumbuka mama nani ule mwenye alikuwa anatusema sijui ati nini. Huyo. Si ati alikuja hapa kuomba chumvi jana. Hata ndio nilikuwa nashindwa chumvi ni kitu ya kuomba mtu shule. Chumvi. Anyway, asante sana. Lakini now, Maika san. Si unaweza nitumia pesa kidogo? Kuna nguo niliona smart. Mwambie atume kwa hiyo namba. Unaweza nitumia tu kwa namba yangu, namba yangu. Yes. hiyo itatosha. Si unajua isipo nitakwambia tu. Aya, sawa. Aya. Bye. Haya, ongea na baba yako. Mwambie bye. Halo? Sasa umekata simu ya nini? Wewe ndio umepiga hii simu mama Kibali. Hii simu ni yako mama Kibali. Sasa kaa nayo. Kaa nayo. Unataka hii? Unataka nini? Nataka hii. Mama Kibali ni nini na vitu kubwa? Shika hiyo. Mimi nataka na hii. Sawa, weka hapo nilikuwa naona mambo ya news hapo. Hapana, ngojea kwanza. Najua hujui hii. Buku ja tuchukue selfie. Sasa selfie tena za nini? Si za Facebook. Ndio. Kwani nita-upload picha gani? Wa mama waone. Mimi and my husband. Unajua kwanza mama nani aliwachwa? Habzuri. Si usmile. Sawa. Baba Kibali, smile! Good. Hiyo ni nini sasa unafanya? Smile! Tupige kama kale kanyani kanakuanga. Wewe, nata umejua emoji kini nini wewe. Kidogo tu. But wewe. Aya, weka news hapo. Kwa sawa, ndio hiyo naweka. Haya, na mheshimi wanaongea, Sindio nimekuambia uweke news ya naongea na juu anaongea. Hebu wacha tuone wanasema nini hapa. Haya, ati illegal. Hebu wacha. Lakini hata watu hawako serious sure. Nini? Kwani ulizaliwa jana? No. Ujui mambo ya hii nchi? Baada ya miezi sita kishwa ni unaitisha maandamano bae. Hata moja anaitisha, lazima maandamano iitishwe. Ona sasa. This is destruction of property. Monday, Thursday. Ona sasa, wiki imekuwa na siku tatu. We, mama Kibali, mimi nataka kuenda ni kwa bank. Yeah? Naona hii mambo, nitapigia kijana ni muulize zaidi, sawa? Sawa, nitaambia hata mimi wa mama wa chama, hatutakutana Monday. Sawa. Haya. Alafu, sinilete ile chocolate napenda. Wazungu wanasemanga I got you. You got me. Mwa. Ai.
Thank you.